yet. If I don't pick them out. Nivrute yo mti. So guys, now I'm going to plant my banana. I don't know if I'll plant it. Which one are you? This one. Oh, vile inatoka hii kitu. Come on. If you want to plant your banana, Kaweza pita mama hapa kwenye. Kwa ni? Kututa pita hiyo nchi. Kutu kumishikani. This is our plant. Siafu ziko hapa. Mama chunga siafu. Siafu? Plant around here. This one will be after 8 months. Sanan. There's a baby now. I'm Wendy Kanisa, I'm a Nisiwa Catholic. I know, I did. I'm Madam. I'm going to govern Mata. I'm going to go to the house. Oh.
Alafu madam sio support basi kama umekuja kusaidia. Support aje sasa? Eh, utupatie kitu kule. Kitu kama si umesema ulikuja kukusupport mayuth. Kusupport youth ni nyasimamia. Hata si ni mayuth. Oh, sasa nataka mandazi. Mati na mandazi hapa imeanguka ni 10 kwa 10. Sasa nataka nitoe 1 2 3 4 5 6 mtakuja church. Haina shida, hiyo ni kusaidiana. Tutakuja. Tutaje tutakuja. Unaonaje tuadunulie mandazi na church. If you have money, certify for them. Sina pesa lakini tuwasapoti. Wasapoti, wasapoti. Wewe mtakula, wewe umetoka shamba. Mimi. Eh, nataka utafikia mambo. Mimi nimekutana nilikuwa na elimu. Ah? Umemaliza shule? Hata hivi ndio nimetoka hapa. Tambo, yani kwa pole toka kwa meeting ndogo hizo. Ndio na nani? Basi ya woni ni spenyo. Nje ni kubong. Una 60 bob. Hapo na mia. Ah. Agora esse mi mabe. 1 2 3 4 5 6. Baba gorere juni meta. Wacha wa kule. Wewe umesema umefika. Hmm? Aya tu kuni. Tu mwa dikibande. Ni bari ya baba.